niweke kitu vizuri. Nani anapiga tena simu mwe? He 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 he. Kuja kutusumbua kitu kwa bize. Eh, hey, mama atupele. Hey, Bwana Yesu asifiwe mama. Salama, salama. Mambo yangu yako vizuri wewe. Nimefungua duka la jumla. Na usa vitu mbona juzi nilikuwa Kongo, juzi tena majuzi nilienda Komoro, Dubai, naleta fitenge, nauza diseli, nauza matofali ya kuchoma, nauza matofali ya buroko, misumari, mafuta ya kupikia mikate, yani nafanya biashara ya jumla ya jumla. Duka langu liko barabarani kabisa. Hey, hey, nani Katarina wakala tu? Hey, hey, anikome, labda nije nimpe kazi za kufua nguo. Ha, mima, vyuma hivi jakaza mama. Sasa hivi sidangi, nadangwa. Kusema mimi nadanga tena mtu. Wana nidanga, vijana mbona wanapigana.